أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين صلى الله على سيدنا نبينا محمد وآله الطيبين الطاهرين أما بعد ndugu zangu ni wapenzi assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ni fursa nyingine tumekutana kwenye kikao kingine cha 9 tunachozungumzia kuhusu ahkam za Uislamu. Na katika kikao hiki ambacho pia ni katika somo la pili la katika somo hili tunazungumzia kuhusu swala, na tulielezea ya kwamba swala yenyewe kabla ya kuswali ina masharti, na sharti muhimu katika masharti haya ni kwamba mtu anahitaji kuwa na tohara kutokana na khabathi na hadathi. Hiyo ndio tulielezea. Na tukatafsiri maana yake kwa lugha nyepesi ni kwamba ni wajibu mtu awe ni anatohara, yani ana usafi kutokana na nini? Na khabathi. Yani khabathi ni nini? Ni najisi, uchafu wa nje ambao unaupata mtu nje ya kiwiliwili. Na hadathi pia tukasema ni uchafu wa kiroho ambao unampata mtu ndani kwa katika nini, katika roho yake. Sasa hii pia tutakuja kuelezea, na tuliweza kuzungumza kuhusiana na khabathi. Tukasema khabathi ni najasat, yani ni najisi, machafu ambayo yanakuja na kupata mwili wako kutoka nje ya kiwiliwili. Sasa hizi najisi au khabathi tulisema zote ni 10, na tumeelezea kiasi tukawa tumefikia vitu 5, na tukaelezea vizuri bila haja ya kuwa tunarudia. Lakini kwa mukhtasari tunasema ni kwamba tulisema kuna ya kwanza na ya pili ni mikojo na nini, na kinyesi. Na vitu hivi viwili ni vinavyotokana na mnyama yoyote, mnyama huyu yeyote ambaye ana sifa mbili, yani kwamba nyama yake ni ya haramu na pia damu yake akichinjwa inatoka kwa nguvu. Ikiwa mnyama atapata hizi sifa zote mbili, basi mikojo yake na nini yake ni najisi na kinyesi chake ni najisi. Lakini akipungukiwa na sifa moja katika hizi sifa mbili, au akose sifa zote mbili, basi sio najisi mikojo yake na kinyesi chake. Cha tatu na cha nne, kitu cha tatu na cha nne na cha tano, yani ni damu, mani na nini, na maiti au mzoga wa mnyama yeyote ambaye ana sifa moja. Akipata sifa hii tosha, basi vitu hivi vitatu vinakuwa najisi. Yani akiwa atachinjwa damu yake inatoka kwa nguvu, basi vitu hivi vitatu ni najisi. Tukatoa mfano wa ng'ombe akichinjwa damu inatoka kwa nguvu. Hapa hatuangalii kama ni wa halali au ni haramu. Kwa hivyo damu yake, mani yake, mzoga wake, ikiwa atafariki bila kuchinjwa Kiislamu, itakuwa ni najisi. Pia mfano wa mnyama kama vile anaitwa simba. Simba pia vile vile, kwa vile akichinjwa, hata kama nyama yake ni haramu, hatuangalii upande huo. Maadamu akichinjwa damu yake inatoka kwa nguvu, basi damu yake, mani yake na nini, na kiwiliwili chake au mzoga wake ni najisi. Sasa hii labda awe amechinjwa Kiislamu ndio itakuwa amefanya nini, sio najisi. Yaani mzoga wake. Sasa hivi hapa ndio tulipofikia. Sasa tukiendelea, jambo la sita ni nini? Jambo la sita ni nguruwe. Nguruwe ni najisi, ni mnyama ambaye Mwenyezi Mungu ameamrisha na akasema ya kwamba nguruwe ni najisi. Na unajisi wake ni vipi? Nguruwe unajisi wake ni kiwiliwili chote, na kila chochote kinachotokana na nguruwe ni najisi. Yaani nyoya zake, ngozi yake, nyama yake,
nini mifupa yake, mate yake, jasho yake, kila kitu chake ni najisi. Huyu mtu akimgusa atakuwa mwili wake umenajisika. Na hawezi kuswali na kitu vitu hivi ambavyo vyote vinatokana na nguruwe. Kumla pia ni haramu. Kando na hayo, atengawa tuzungumzi kuhusu ulaji na nini, tunazungumza kuhusu swala. Sasa hii pia nini? Kwa hivyo nguruwe na kila kitu chake na kiwiliwili chake na vitu vyote vinatokana na nguruwe ni najisi. Jambo la saba ni mbwa. Mbwa pia vile vile ni najisi. Mbwa ni mnyama ambaye tunamjua. Ni mnyama ambaye anaishi karibu nasi. Lakini kulingana na kimaumbile na sheria ya Kiislamu, mbwa ni najisi kama vile nguruwe ni najisi. Yani yeye na kila kitu chake, mate yake, nyoya zake, ngozi yake, jasho lake na mifupa yake, hivi vyote ni najisi. Yani mtu anatakikana ajiepushe navyo kuvipata anapokuwa katika swala. Ikiwa amegusa mbwa, inabidi ajitoharishe kwanza kutokana na najisi ile ambayo imempata kutokana na mbwa. Kwa hivyo mbwa anahitaji mtu awe atajiepusha naye ili anapokuwa yuko sawa. Ikiwa kazi yake inahusiana na mbwa, basi inabidi hawezi kuswali kabla ajajitoharisha, na swala yake itakuwa haisihi kwa sababu atakuwa na khabathi, atakuwa na najisi kwenye kiwiliwili chake au kwenye nguo yake. Inabidi abadilishe nguo, azioshe na pia mwili wake pia autoharishe ndio aweze kuwa. Ndio tunaelezea, tumefikia namba ya saba, ndio najisi au ndio khabathi. Ya nane ni pombe, mvinyo. Pombe vile vile ni najisi. Pombe au kilevia au mvinyo pia ni najisi, haifai. Kando na kuwa inalewesha, ni haramu kuitumia, vile vile ina unajisi, ina najisi, mtu ananajisika na akiwa atatumia vile vile itakuwa ina najisi. Na pombe ni aina, ziko aina nyingi. Kuna pombe ambayo inatengenezwa kutokana na shairi, kuna pombe shairi yani balei, kuna pombe ambayo inatengenezwa kutokana na nini, matunda ambayo anaitwa nini, zabibu. Kuna pombe aina nyinginezo. Sasa hizi zinakuwa ni najisi inapofikia kiwango cha nini, kuchemka na kuwa ni pombe. Hii inakuwa ni najisi vile vile. Naam, pombe ina hukumu nyingine. Ikiwa pombe itabadilika, itoke katika hali yake, kama vile pombe ikikaa muda mrefu na kubadilika kutoka katika hali ya kuwa ni pombe ikawa siki. Siki ni nini? Ni vinegar. Ikabadilika ikawa ni vinegar, itakuwa tena si najisi. Unajisi wake utakuwa umekwisha. Na pia vile vile, kwa mfano kama hili tunda la zabibu. Zabibu inakupokuwa kabla haijakauka, ikiwa bado ni zile mbichi, ikiwa itapikwa ndani ya maji ichemke, si lazima maji, hata kwa maji yake yenyewe, ikiwa itachemka hii kwenye maji au maji ongezewe au kwa maji yake yenyewe, ikichemka tu, ikipata tu moto, inabadilika inakuwa ni najisi. Ndio pia inalewesha wakati mwingine, lakini inakuwa pia ni najisi. Inabidi maji yale, ili iweze kutoharika, inabidi kwa kutoharisha, ili ndio itoke katika hali ile, iwe itabadilika kukua nini, na maji yale yapungue mpaka ibaki theluthi moja. Ikibaki theluthi moja, basi theluthi mbili ziwe zimechemka na kutoka, ikibaki theluthi moja, basi maji yale au na zabibu zile zitakuwa sio najisi tena, na itakuwa pia si kilevia. Sasa hii ni kuhusiana na pombe.
Jambo la tisa ni kuna kitu ambacho watu wamezoea wakikiita si pombe kwa kutozoea, kwa kumazoea, na tangu zamani ilikuwa vile. Kuna kitu ambacho kinaitwa fukaa. Fukaa ni kwa lugha nyingine yanaitwa mau shair, kwa siku hizi pia mau ya shairi, maji ya shairi. Shairi inapo, kuna vile ambavyo inatayarishwa, na ikitayarishwa inachemka. Ikichemka inabadilika, inakuwa ni pombe kiwango fulani. Na walikuwa wakiitumia wakati fulani huko nyuma, ikichemshwa kwa kiwango kidogo inakuwa ni inaitwa mau shahiri, shahiri, na ni nzuri na ina nguvu na inasaidia mtu kwenye nguvu zake, inasaidia. Lakini ikikaa ina masharti ya kwamba labda chombo chake inabidi kioshwe, kiweko chini ya jua kwa muda, ndio ile fermentation iwe itasimama. Lakini ikibaki vile, ile kuchemka au fermentation itaendelea na itakuwa ni pombe. Na ndio mazungumzo yaliyoko kwa sasa hivi kuhusiana na hii bia ambayo wanasema bia isiyo kuwa na nini, na kilevi ndani yake, isiyolewesha. Ni kinywaji wanakiita nini, mao shair kwa Kiarabu, na watu huwa wanatumia. Sasa hii katika hukumu ni kwamba wengi hawajui ya kwamba hii ndio fukaa pia iliyokatazwa. Kuna wanaoitumia wakisema ya kwamba inajuzu, na baadhi ya maulama pia kwa sababu labda ya kuto fahamu kwamba hii ndio ile ile, wamesema haina tatizo, au labda wamesema ya kwamba ikiwa unajua ya kwamba hii sio ile, wanakuambia kwamba basi ni halali. Kwa hivyo wewe ndio utakuwa na jukumu la kuangalia na kuweza kujua kwamba hii ndio fukaa iliyoharamishwa au la. Sasa hukumu yake ni kwamba ni najisi. Fukaa kama vile ni kilevia, vile vile ni najisi. Kwa hivyo jambo la tisa ni nini katika vitu ambazo ni najisi? Ni fukaa au mao shahiri kwa lugha nyingine. Jambo la kumi katika vitu ambavyo ni najisi ni kafiri. Kafiri ni nani kafiri ambaye anaitwa kafiri? Ndio tunasema ni najisi. Kafiri ni mtu ambaye hamuamini Mwenyezi Mungu na hawaamini mitume walio tumwa na Mwenyezi Mungu. Sasa katika watu ambao sio Waislamu, ambao sio ni wengine, ndio kuna neno ambalo linatumika ya kwamba ni kafiri. Lakini kuna wengine katika hao, kuna wale ambao wanaitwa ahlul kitab. Ahlul kitab ni watu ambao sio Waislamu, lakini wanaamini vitabu vitukufu. Na hawa ni watu wanne, ni dini nne ambazo zimepatiwa jina la ahlul kitab. Kuna Wakristo, kuna Mayahudi, kuna Mazoroastrian, na kuna nani, hawa ambao wanaitwa wasabai, sabiina. Wasabai ambao ni wafuasi, wananasibishwa kwa nini? Kwamba ni wafuasi wa Nabi Yahya, yani John the Baptist. Na wa Mazoroastrians ni wale ambao kwa sasa hivi wanaabudu moto, hata ingawa siku za nyuma walikuwa wana kitabu. Sasa hawa kulingana na hukumu ya Kiislamu ni kwamba hizi dini nne wanahesabika kwamba ni tohara. Lakini dini nyinginezo au watu wengine ambao wanahesabika ni makafiri, wasiomuamini Mwenyezi Mungu, hawaamini pia mitume waliokuwa wametumwa na Mwenyezi Mungu baadhi yao, basi hao
basi wanahesabika kwamba ni najisi. Na anapokusalimia kwa mfano akiwa na maji kwenye mkono wake, basi utakuwa umenajisika kutokana na huyo. Ama Wakristo ni tohara. Na hapo tumefikia kumalizia vitu kumi ambavyo ni najisi. Tunaendelea na vitu vingine. Tumesema ya kwamba ni najisi. Sasa hizi najisi zikikupata kwenye kiwiliwili chako, utazivitoa vipi? Utajitoharisha vipi? Kuna njia ambazo zimewekwa na sheria, na kwa sasa hivi hatuna wakati wa kuzielezea vipi kujitoharisha, ila tu inshallah katika vikao vijavyo tutaelezea. Ama vitu ambavyo vinatwahirisha, vinasafisha, ukipatwa na kinyezi, ukipatwa na nini mikojo, ukipatwa na damu kwenye mwili wako, utatumia vitu gani? Kuna vitu tofauti vya kutwahirisha. Vitu hivi vinaitwa mutahhirat. Mutahhirat yani ni vitu ambavyo vinatwahirisha, vinasafisha. Kitu cha kwanza ni maji. Maji ukitumia unasafisha, unatwahirisha. Kitu cha pili ni mchanga, na kitu cha tatu ni jua, na kuna vitu vingine viko pia vinatwahirisha ambavyo hatutavieleza katika vikao hivi. Inshallah tufike hapo, tukutane kwenye kikao kingine. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masomo ya ahkam sehemu ya 9. Migawanyiko 10 ya najasa. Katika zile tulizotangulia kusema, ya 6 yake ni nguruwe. Ya 7 ni mbwa. Ya 8 ni pombe au mvinyo ambao kwamba ni kilevya. Ya 9 ni fuka au maji ya shairi. Na ya 10 ni kafiri. Kafiri ni mtu ambaye haamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na hawaamini mitume. Wakristo na Mayahudi na dini nyingine kadhaa hawahesabiki kama makafiri. Namna ya kujitoharisha kutokana na hizi najasa. Ya kwanza ni kutumia vitu ambavyo kwamba vinafahamika kama al-mutahhirat, vitoharishi. Kitoharishi cha kwanza ni maji. Kitu cha pili ambacho kwamba kinatumika katika kutoharisha ni mchanga, na kitoharishi cha tatu ni jua.